Kaif TV, televisheni inayoangazia siasa, uchumi na mila katika jamii la Luo hapa nchini Kenya. Karibu tena mpendwa. Pia unaweza kutupata kwa mitandao ya jamii. Facebook ni Luo Archive TV. Instagram ni Luo Archive TV.
na Twitter ni Luo Archive TV. Luo Archives, keeping our history alive. Subscribe to Luo Archives TV so that we bring more hidden history.